kubalika. Ame tafsiri Qur'ani inatumika East and Central Africa, Waislamu inatumia. Na namna hivi, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Basi, wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Unaona, huyu mwanachuoni anasema wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Yeye anakataa Biblia, lakini wanachuoni ambao wamefariki hawako hai walikubali Biblia ni kitabu cha Mungu. Tena anakubali Biblia imetoka mbinguni. Nipe hiyo Qur'ani 6:20, nipe mafanuzi yake 6:20. Hiyo baruani. Alafu nianze kumtengeza sasa. Inasema hivi, mimi najua hata kuna vitu vingine zinazoenda, maana nikimfuata. Kwa hiyo 4:10 ametoa ya kwamba Mungu ni mjinga, sijui Mungu ana upumbavu. Nikikufuata hivyo, mimi nakwambia hawa Waislamu hawataenda msikitini wakifurahi. Nisome hivyo hii Qur'ani, nisome hivyo. Nigeuza hivyo. Ndugu yangu hata hawatakuja tena. Na mimi sitaki hiyo. Mimi kwa sasa hivi nimehitimu na sitaki mjadala wa majembe. Hiyo sitaki. Hiyo mimi kwanza nimesema hiyo sitaki. Siendi kwa hiyo. Lakini nitakufundisha mkutana wa hizo maandiko umetumia. Lakini mimi sitaenda kwako kufanya hivyo. Sitafanya hivyo. Na ukitaka nifanye, ninayo maandiko mengi ya kufanya. Haya, soma hiyo. Ninasema, tuliowapa vitabu vya mbinguni. Unaona? Sasa hapa hii Qur'ani iwe maelezo, iwe aya. Mimi nasungumuza mwenye ametafsiri si wazimu. Anakubalika katika imani. Uwezi kumkataa. Tuko pamoja, eh? Anasema tuliowapa vitabu vya mbinguni. Mayahudi na Wakristo. Mayahudi na Wakristo. Wanamjua vyema Muhammadi. Wanamjua vyema Muhammadi. Na ukweli wa utume wake. Kutokana na hivyo vitabu vyao. Kutokana na hivyo vitabu vyao. Vya Biblia. Vitabu vya wapi? Vya Biblia. Kidogo tu. Hoja yangu ni hii. Hoja yangu ambaye niko nayo. Maana yeye ni Muislamu. Anaweza akatetea utume wa Muhammad kwenye Biblia, na wanatetea hata hawa. Wanatoa maandiko kwa Biblia, wanasema Muhammad katabiriwa. Lakini hoja yangu katika hiyo aya, hoja yangu ni hii. Yeye amesema waliona vitabu vya mbinguni Biblia. Unaona, eh? Vitabu vyao vya mbinguni, hivyo Biblia. Kwa hivyo anakubali. Kwenye aya amesema Biblia na Qur'ani ni sahara. Sasa hoja yangu siku ya leo, Muislamu hafai kukataa Biblia. Kwa maana Biblia inatajwa kwa Qur'ani. Imetajwa. Ima imetajwa na wanachuoni, ima imetajwa na nani. Lakini inapatikana jina Biblia kwa Qur'ani. Lakini kuanzia Biblia mwanzo hadi Ufunuo hakuna jina Qur'ani kwenye Biblia. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ni kitabu kilichokusanywa, na vile kilikusanywa, kilikusanywa kabla Qur'ani kuandikwa. Kwa hivyo Qur'ani imeandikwa itapata Biblia. Kwa hivyo Biblia imekuta, Qur'ani imekuta Biblia. Sasa tunaanza. Ni vipi Biblia iliandikwa na Biblia ni nini? Kwanza amesema ukweli ya kwamba Biblia si kitabu kimoja, ni vitabu. Sasa ni vitabu gani? Ni vitabu vya Mungu. Hakuna kitabu kiko ndani ya Biblia ambacho si kitabu cha Mungu. Ima ni kitabu kimeandikwa na mtume, ama kimeandikwa na nabii. Kwa hivyo waandishi wa Biblia, Mungu aliwaambia andika. Kwa mfano, Waislamu wanaamini manabii Isaya, Daudi, Suleimani. Suleimani ndani ya Biblia ana kitabu chake kinaitwa Melai. Daudi ndani ya Biblia ana kitabu chake kinaitwa Zaburi. Musa ndani ya Biblia ana kitabu kinaitwa Torati. Unaona, eh? Yesu ambaye mnamuita Isa ana kitabu chake kinaitwa Injili, vitabu vine. Na kitu kingine ambacho naomba nichukulie sasa, Minhaji Muslim ukurasa wa 42. Mimi nataka niwape elimu. Mimi sitaki hiyo marungu marungu hiyo. Hiyo ni ya watu wasiosoma. Na siwezi enda kwa njia kama hiyo. Ndugu yangu, tumehitimu saa hii. Ninawaambia mmekaa huko pembeni, mmkakuja mkapata mwanga ilibadilika. Si hivyo, ndugu yangu, fundisha watu. Inasema. Inasemaje?
Inasema Muislamu, Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah. Unaona, hii ni hadithi halali. Ni kitabu halali hiki na ni kitabu kikubwa. Minhaji Muslim. Muislamu anaamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah. Na hey, na baadhi ya nyaraka, na baadhi ya nini? Na inasema na nyaraka hey, alizowapa baadhi ya mitume wake. Unaona, Muislamu anaamini vitabu alivyoteremsha Allah na anaamini nyaraka. Tunauliza sasa, Mtume Muhammad Allah aliteremsha vitabu ngapi? Hebu tuchukulie hiyo kitabu kwanza. Hiki kitabu kinazungumzia kuhusu sababu msuu ya vile aya zilishuka. Sasa naomba unisaidie ukurasa wa 988. Asili inaitwa asili ya uongofu. Ziko forimu nyingi. Sasa niko na forimu moja tu zinazungumzia sababu msuu ya aya. Hebu nipe ni aya gani hiyo? Ukurasa wa 186. Inasema, inasemaje? Haya ambayo yamo katika Qur'ani. Haya ambaye yamo katika Qur'ani, pia yamo katika vitabu vya zamani. Inapatikana kwenye vitabu vya zamani ambavyo vitabu vya Ibrahim, vitabu vya Ibrahim na sahifa 10, sahifa 10 na pia vitabu alivyopewa Musa. Nisomeni vitabu gapi? Unasema jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoteremsha kwa mitume wake, alivyoteremsha kwa mitume wake ni vitabu 104. Ni vitabu 104. Odoa Qur'ani zinabaki 103. Sasa hizi vitabu 103 Waislamu mmepeleka wapi, wakati mnadai Biblia si kitabu cha Mungu, wakati mko na Qur'ani peke yake? Sasa Wakristo wana kitabu cha Yeremia, wana kitabu cha Ezekieli, wana kitabu cha Isaya, wana kitabu cha Amosi. Wana yani vitabu ambavyo viko ndani ya Biblia ni vitabu vya manabii. Kwa mfano, hebu nipe 38 Isaya. Ninataka niende tukisome, sitaki kusabria, sitaki hiyo. Na nataka niende na mkutano wa amani. Maana nikienda kama yeye, aha, twende. Ninasoma katika 38. Safi. 38 kitabu ni cha Isaya. Isaya 38. Twende. Inasema hivi, inasemaje? Haya. Nenda sasa. Sasa Mungu anamwambia Isaya, nenda sasa. Andika neno hili. Andika neno hili katika kibao, katika kibao. Mbele ya macho yao, mbele ya macho yao. Nichore katika kitabu, nichore katika kitabu. Hili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Kwa hivyo Mungu alimwambia Isaya andika. Na Isaya akaandika kitabu, kitabu cha Isaya, dakika 10. Sasa hicho kitabu kilichoandikwa ni zamani. Sasa Yesu wakati alipokuja alikisoma hicho kitabu. Na ili tujue kama hicho kitabu kiko kwa Biblia, wacha tujue Yesu alisomaje na maneno aliyosoma, tuangalie kama hayako kwa Biblia za hii. Nisaidie kitabu cha Luka 4:17. Inasema 4:17. Maliza. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo. Hey. Akatafuta mahali palipoandikwa. Nini? Roho Bwana yu juu yangu. Kwa nini? Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Pole. 1 2 Inasema hivi, inasemaje? Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa. Roho ya Bwana yu juu yangu. Kwa nini? Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hayo maneno Yesu alisoma kitabu cha Isaya. Sasa kitabu tulicho nacho leo kwenye Biblia cha Isaya, hayo maneno ya gari. Nisaidie Isaya 61 mstari wa kwanza. 61:1. 61:1. Inasema hivi, alafu sasa niingie kwenye Qur'ani, nitengeneze aya mbili ambazo wameharibu, alafu niingie kwenye Qur'ani. Mimi nakataa Qur'ani kwa hoja. Utasikia nakataa Qur'ani kwa hoja gani? Kama wewe kidume uje uvunje hizo hoja. Soma andiko hiyo. Inasema hivi, ndio. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Uh-huh. Kwa sababu Bwana amenipia mafuta. Inasema hivi, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Kwa sababu Bwana amenipia mafuta. Niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ndio. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo. Basi hayo maneno Yesu aliyasoma hapo kwenye hiyo kitabu cha Isaya.
Kwa hivyo Isaya kitabu chake kiko ndani ya Biblia. Sasa na Mungu alimwambia andika. Mwingine aliambiwa andike nani? 17:14 kutoka. Alafu sasa niingie Yeremia 4:10, niingie wa Korintho wa kwanza 1:25, alafu niingie kwa Qur'ani sasa. 17:14 kitabu ni cha kutoka. Soma. Inasema hivi, inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu. Kwa hivyo ndani ya Biblia wale ambao wameandika vitabu hizo ni manabii na mitume. Hakuna mtu ambaye ni mvuta bangi ama mkunywa pombe yuko hapo ameandika kitabu. Na kama kuna kitabu cha mkunywa pombe utoe ama cha wazimu utoe. Hizo vitabu zote ndani ya Biblia ni vitabu za manabii na mitume. Sasa aende kitabu cha Yeremia 4:10. Yeremia ni nabii. Na Yeremia anamwambia Mungu, kwa nini umewadanganya watu hawa? Sio Mungu anasema nimewadanganya. Yeremia anaposema hivyo, alielewa nini? Soma hiyo Yeremia 4:14. Inasema 4:14. 4:14 anasema, Yerusalemu, ewe Yerusalemu, jioshe moyo wako. Jioshe moyo wako. Usiwe na uovu. Unaona? Usiwe na uovu. Mungu alikuwa amesema Yerusalemu akigeuka, Mungu atampa amani. Lakini baadaye amani Mungu akaleta upanga. Kwa nini alileta upanga? Mstari wa 18 inasema hivi, njia yako, njia yako, na matendo yako yamekupatia haya. Unaona, Yerusalemu badala wageuke wapate amani wakaendelea kufanya dhambi wakapata upanga. Sasa Yeremia alikuwa anaambiwa watapewa amani. Sasa anasema Mungu umewadanganya watu hawa, maana ulisema kutakuwa amani lakini kumekuja upanga. Mungu anamjibu anasema matendo yako ndio yamekupa haya. Sasa anasema unaona Mungu ni muongo. Unaamini nini kitabu cha Mungu muongo? Kwa nini ukusoma hapo? Haya, sasa ende wako hivyo wa kwanza 1:25. Umesema Mungu ni mpumbavu. Ile andiko soma Mungu tadhaa, ndugu yangu. 1:25. Tena hizo zilikuwa ni hoja za zamani bwana. Tena ulikuwa ni dakika 20. Badala ufundishe umeanza marungu. Inasema, inasemaje? Sababu upumbavu wa Mungu ndio una hekima zaidi ya wanadamu. Maliza. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Nini maana ya hiyo? Soma 27 hapo hapo. 27 inasema hivi, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Maliza. Na Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Unaona? Sasa hiyo ilikuwa ni Mungu kuchagua mambo mapumbavu ya dunia. Mungu anachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Hiyo ndio muktadha wa hiyo aya. Kwa hivyo Biblia tunapomalizia, naomba unisaidie kitabu cha 19:10 Ufunuo, niingie kwa Qur'ani dakika 10 ndio kuna maneno. Inasema, unasemaje? Naye akaniambia. Akaniambiaje? Andika, andika. Maana heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia. Ndio. Maneno haya. Maliza. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Basi, funika hapo. Hiyo ni maneno ya kweli ya Mungu. Sasa mimi naomba mwenye alipewa Qur'ani ni Muhammad. Na yule alimpea Muhammad Qur'ani kwa mujibu wa Islamu, wanasema ni malaika Gabriel. Walikutana na yeye pangoni, akambana. Kwanza hoja yangu, naomba nabii yoyote aliyopewa wahi akabanwa akipewa wahi. Wanasema utoe mwingine. Kwanza mimi nakataa, huyo si malaika wa Mungu. Nani alimbana Muhammad? Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa pili 11:14. Wakorintho wa pili. Mimi namjenga hoja. Sio malaika wa Mungu aliyembana Muhammad. Maana hakuna nabii amewahi banwa akipewa wahi. Ninasema twende. Wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Inawezekana shetani akajigeuza akaonekana kama malaika. Maana malaika wa Mungu hawajawahi ibana mtu. Sasa huyu aliyebana Muhammad kwenye pango alikuwa malaika na amewahi ibana mwingine? Hiyo ni hoja ya kwanza. Tena hakujitambulisha. Yule alimwambia Muhammad huyo ni malaika, alikuwa ni mkaloleki. Anaitwa Waraka bin Nafai. Sasa naomba unipe kitabu cha hii hadithi ya Mtume Muhammad Buhari juzuu ya kwanza. Unipe ukurasa wa 115. Yule alikuwa anampea Muhammad wahai ni huyo padre. Wakati padre alipokufa, wahai ukasimama, haukuendelea. Wahai ulikuwa unakuja padre akiwa hai. Padre alipokufa, wahai haukusimama. Na padre ndiye aliambia Muhammad, huyo amekotokea ni malaika. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi kwenye pointi. Inasema hakuna mtu yoyote katu aliyekuja na mfano uliokuja nayo alipokuwa hufanyiwa uadui. Iwapo siku hiyo itafika, basi nitakunusuru nusura ya nguvu. Halafu hazikupita siku nyingi, Bwana Waraka, padri wa Kinasara, huyo alikuwa padri wa Kavareti, akafariki, alikufa na wahi ikaisha. Wahi kafanyaje? Ikaisha. Wakati padri alifanyaje? Alipokufa. Sasa kwa nini padri alipokufa wahi ikasimama? Kama sio yeye alikuwa anapea na wahi. Why hii Qur'ani imeandikwa na Wakaloreki? Hakuna Mungu ameandika Qur'ani. Maneno aliyopale ya kusema Mungu kaandika wamemwekelea. Tena Muhammad anasema yeye hana Qur'ani. Hii Qur'ani iko hapa, iko na sura 114. Qur'ani ya Muhammad haina sura 14. Tena haijaandikwa kwenye makaratasi. Nipe Qur'ani 6-7 na ufungue hiyo hadithi. Nini mnatuletea Qur'ani mmeandika nyinyi ama vitu mmejitungia mnasema ni ya Muhammad? Muhammad hana Qur'ani kama hii. Qur'ani ya Muhammad iko na aya 7 peke yake. Na mimi namuuliza Muhammad ambaye zaidi. Kama nabii shauje kumpinge yeye. Na itaandikwa kwa karatasi. Ya Muhammad ikiandikwa kwa karatasi na kwa utawi. Unasema? Na leo tungeliteremshia maandishi katika karatasi. Kama walivyotaka. Na wakayagusa. Maandishi hao kwa mikono yao. Bila shaka. Wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni utawi. Kumbe Qur'ani ya Muhammad ikiandikwa kwa karatasi inakuwaje? Utawi. Na hiyo iko kwa nini? Kwa karatasi. Kumbe hiyo si ya nani? Si ya Muhammad. Hiyo ni nini? Utawi. Qur'ani 72 hiyo hii Qur'ani nipe 74 24, hii ni utawi. 74 hii iko kwa karatasi, ni utawi. Ya Muhammad haiko kwa karatasi. Na tena ya Muhammad 24 inasema hivi na akasema hayakuwa haya, aliyokuja nayo Muhammad. Maliza. Ila ni nini? Ni utawi. Hata hili ni utawi. Kumbe hiyo ni nini? Ni utawi. Sasa nipe Qur'ani ya Muhammad iko na aya ngapi? Na bado dakika 2 mwalimu. Hizo dakika 2 zinatosha niwasomee hiyo hadithi. Alafu mimi naomba hivi. Dakika zimeisha bwana. Ati bado huyu ananiambia dakika 2, wewe unaniambia nimeongeza. Mimi nilianza kabla yeye alikuwa hajaanza. Hata tena mwenye nalalamika tena hapo kwa saa. Sasa unakula na saa, ningekuwa nishamaliza. Wewe umeleta maneno. Maliza hiyo dakika hizo 2. Inasema inasemaje? Shabala. Abu Said, sikiliza. Iko shida gani? Dakika niko na ngapi? Time imeisha. Unajua umenishtumu ya kwamba sisi tulikuwa tunajiongezea time. Ya huyu yuko 21, ya huyu yuko 20, anasema yake yake iko 18. Sasa hiyo ni kuongeza au ni kupunguza? Yake iko 21, yake iko 20. Lakini huyu mwenye 20 kama imeisha muda. Anasema yake ni kama muda umeisha, mimi naachia hapo. Mimi sina shida. Muda imeisha Haya basi, dakika 10. Baada ya kweli. Alafu muna seti pamoja. Mtu seti mwingine, maana wakati nilikuwa naongea pengine wewe ulianza kuhesabu kama naongea. Kwanza kuhesabu. Hakuna. Na nilikuwa naongea na watu kwanza, alafu ndio uanze kuhesabu. Inawezekana hapo ndio mtrafu ilikujia. Kwa hiyo mnatakikana kama muna seti pamoja. Haya basi, sasa imebaki dakika 10. Hii Qur'ani ya Muhammad sio hiyo. Hiyo Muhammad ya Muhammad haiko kwa karatasi kama vile ambavyo tumesema. Sasa ni Waislamu wanachukua dakika 10, alafu baadaye tuchukue dakika 10, tuchukue swali moja moja, tumalize tufunge, sisi tuondoke. Alafu tunawakaribisha tarehe 24. Tuna mkutano wa siku 7 Tononoka. Hii inaitwa Makadara. Pale Makadara, kwa ule uwanja wa Makadara, siku 7 tutakuwa na mjadala wa kimataifa. Waislamu watafute walimu hata kama ni nje ya Kenya, maana hapo itakuwa balaa. Haya, karibu mwalimu wa Kiislamu. Ati nakujua hapo na mwenzake walipo mwenzake wakulipo atajificha ndani ya gari kabisa. Mwalimu uko sawa hapo Sawa. 5-2 hapo naye. Kwa mtihani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
wassalatu wassalamu ala rasuli.